Mzazi anapompa mtoto jina, humpa zaidi ya neno, humpa historia, humpa matumaini na humpa mizizi ya maisha yake. Lakini je, katika dunia ya sasa, bado wazazi wanaendelea kuthamini majina ya asili ambayo wanawapa watoto kwa ajili ya kumbukumbu ya maisha yao na maisha ya kizazi kinachofuata? Wazazi wengi wamekuwa wakisahau kulingana na teknolojia jinsi inavyokuwa, majina yanakuja mapya, kwa hiyo majina ya kijadi yameenda yanakuwa yanasahaulika. Leo katika Moyo wa Malezi tunaenda kuzungumzia majina ya jadi, yani majina ya asili, majina ambayo yametokana na mababu na mabibi. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, hebu fanya hivyo sasa hivi, kwa sababu tunakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya jamii nzima. Karibu twende tukaanze, lakini kabla ya yote, kama unataka kutupigia simu au kututumia ujumbe, una uwezo wa kutuma kwa namba 0754579224. Karibu na tuanze. Majina ya jadi hubeba utambulisho wa mtoto. Hiyo ni hoja ya kwanza. Mtoto anapokuwa ameitwa majina yale ya jadi, anapokuwa ameitwa majina ya urithi, anapokuwa ameitwa majina ya bibi, babu, watu wa zamani, hapo inamfanya mtoto atambue ukoo wake, inamfanya mtoto atambue kabila lake, na pia inamfanya mtoto ajue thamani ya jamii yake. Mtoto anakuwa anajivunia, akiitwa anajua kabisa yeye ametoka ukoo fulani, yeye ametoka katika familia fulani, kwa sababu unakuta majina mengi huwa yanatambulisha koo mbalimbali. Ukiangalia kwa mfano majina ya Wachaga, ukute watu wengine wanaoitwa kina Masawe, kina Mosha, unakuta wanajua kabisa kwamba huu ni ukoo fulani kulingana na majina yale ya jadi ambayo yanakuwa yanawatambulisha. Ukija kwa upande wa kabila zingine kama Wasukuma, kina Masanja, ukute kina Mwalu, unakuta yale majina yanamtambulisha. Mtu akisikia tu hilo jina anajua huyu ametoka katika kabila fulani. Wakurya, unakuta wana majina, kwa mfano watoto wa kiume wanaitwa Mwita, Marwa, Lioba. Unakuta hayo majina yanawatambulisha kabisa. Mtoto anapokuja kuuliza maana ya jina langu ni nini, anaambiwa maana yake, anakuwa anaona fahari kujua jina lake, kujua maana yake, na kujua anatoka katika ukoo gani na familia yake taratibu zake zikoje. Hoja ya pili, majina ya jadi huhifadhi historia ya familia. Familia nyingi za Kiafrika wanaita watoto majina kulingana na matukio mbalimbali. Mambo yaliyotokea wanawaita watoto. Labda kulikuwa kuna ukame, kulikuwa mvua zilinyesha nyingi, kulitokea mafuriko, kulitokea jambo fulani, wanaita kulingana na kabila lao. Wanakuwa wameita majina lakini jina linakuwa katika kabila fulani. Kwa hiyo hiyo inahifadhi utambulisho kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kizazi kile wanapokuja kuuliza hili jina lilikuwa na maana gani, mtu anatambulisha. Watu wazima sasa, wale wazee, mabibi, mababu, wanaweza wakatambulisha kwamba hili jina linatokana na jambo fulani, hili jambo lilitokea kipindi fulani. Kwa hiyo inasaidia kuhifadhi historia ya familia fulani na jamii fulani. Hoja namba 3, majina ya jadi hufundisha maadili. Majina mengi ya jadi yanakuwa yana maana kama uvumilivu, furaha, ujasiri, kujiamini, kujitambua. Unakuta yana maana nzuri nzuri. Zile maana ukiangalia majina, naweza nikatolea mfano kabila moja, kwa mfano Wanyiramba. Wanyiramba unakuta wamemuita mtoto Eli wa Mpumbulia, Eli wa Ntongera, Eli Waja. Unakuta majina kama hayo yameanza na Eli, Eli, Eli. Unakuta maana yake ukija ni kama Mungu amenitangulia, Mungu amenisaidia. Unaona Kwa hiyo majina hayo yanakuwa yanatambulisha mambo mazuri kama uvumilivu, upendo, utu wema. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anaitwa majina kama hayo, inamtambulisha kwamba
yeye ni mtu mwema katika jamii yake, na yeye ni kizazi ambacho kina baraka kwenye jamii yake husika. Hata anapokuja kuuliza nini maana ya jina langu, anaambiwa kwamba ulikuwa unaitwa Ulumbi, labda Huruma, Furaha. Unakuta majina kama hayo yanakuwa yanawatambulisha watoto, kuwaonyesha kabisa kwamba kwenye jamii wao ni watu muhimu na wanakubalika katika jamii, na inawasaidia kuendelea kuishi katika maadili mema. Hoja namba 4, majina ya jadi huimarisha mshikamano katika jamii. Katika jamii ambazo wanatunza sana majina ya jadi na kuwaita watoto, wanaendeleza tamaduni zao. Unakuta hata upande wa lugha haiwezi kupotea, kwa sababu wao wameendelea kutunza tamaduni zao kwa kuwapa watoto majina ya jadi. Kwa hiyo watoto wanapokuwa wanakutana na yale majina ya jadi, wanakuwa wanauliza, hili jina lina maana gani? Anaambiwa hili jina lilikuwa lina maana hii. Wanapokuwa wazazi wamekaa pamoja katika familia, wanazungumza, wanawapa watoto wao. Au binti anapokuwa ameolewa, au kijana ameoa, amezaa mtoto, wazazi wanamwambia muite huyo mtoto jina fulani. Lile jina anauliza maana yake ni nini? Maana yake ni hivi, anaambiwa, anasaidiwa. Kwa hiyo inaleta mshikamano, inaleta upendo, na inafanya lugha isipotee. Kwa sababu majina mengi unakuta zaidi yanakamata upande wa lugha, na kuangalia sasa mtu anapokuwa anatambua lugha yake. Hata kama utamsikia mtoto anaitwa jina fulani, unajua kabisa huyu ni wa kabila fulani. Unasikia mtoto anaitwa Ngosha, unajua kabisa huyu Ngosha ni Msukuma. Maana yake moja kwa moja inatambulisha tamaduni za kabila fulani. Hoja namba 5, majina ya jadi ni zawadi ya maisha. Tofauti na vitu vinavyoharibika, lakini majina ni zawadi ya kudumu. Mtoto atalibeba katika maisha yake yote. Wewe mzazi, jambo la msingi ni kuhakikisha unapompa mtoto jina la jadi, hakikisha unampa jina ambalo litakuwa lina maana nzuri, ili aendelee kubeba hiyo maana nzuri katika maisha yake yote. Ni uchaguzi wako kumpa maana nzuri au kumpa maana isiyofaa. Lakini sisi kama Moyo wa Malezi tunakushauri mpe mtoto jina la jadi, lakini mpe jina ambalo lina maana nzuri, ili aweze kuibeba, iwe ni zawadi ambayo mzazi umempatia mtoto wako abebe maisha yake yote. Mzazi mpendwa, kabla haujamuita mtoto wako jina la jadi, tafakari, je, hili jina nikimuita mtoto wangu litamjenga au litambomoa? Nikizungumzia upande wa kujenga, ninamaanisha kwamba jina ambalo linakuwa lina maana nzuri. Lakini jina la jadi ambalo lina maana mbaya litakuwa linaendelea kubomoa maisha ya mtoto, kwa sababu jina ndiyo mtu mwenyewe. Unapomuita mtoto wako jina la jadi, chagua jina zuri ambalo hata kutamka kwenye masikio yake tu linaleta ladha nzuri, sauti nzuri ya kusikika vizuri katika masikio yake na katika masikio ya watu wengine ambao wanakuwa wanasikia akiitwa. Majina ya jadi si kwamba yamepitwa na wakati, hapana. Majina ya jadi ni majina ambayo yanatambulisha mizizi ya koo za watu mbalimbali, kulingana na kabila, kulingana na taifa na kulingana na jamii fulani. Hivyo, tusisahau tamaduni zetu. Tuwaite watoto wetu majina ya jadi, majina ambayo yanavutia, majina ambayo yana maana nzuri, ili waweze kuhifadhi tamaduni za taifa au tamaduni za kabila na ukoo wao. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo. Usiache kushare video hii kwa wazazi wengine, ili nao basi wajifunze, wakumbuke kurudisha tamaduni zetu ambazo zinatakiwa sasa ziwekwe kuwa hai. Subscribe kwenye chaneli ya Moyo wa Malezi ili uweze kuendelea kuwa mmoja wa familia ya Moyo wa Malezi. Usiache pia kulike, comment kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, comment kwenye video hii, tuambie wewe umemuita mtoto wako jina gani. Tuambie pia unaangalia hii video ukiwa wapi. Asante kwa kutazama. Mungu akubariki. Tukutane kwenye video nyingine inayofuata.